Ya, nafikiri kuna utofauti mkubwa kwa timu ambazo zilifanya pre-season nzuri, ziliweza kupata mapumziko, na sisi pia ni miongoni mwa timu ambazo chini ya Mwalimu Francis Baraza baada ya mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison aliona kuna hiyo demand ya kuipumzisha timu. Kwa hiyo tangia tarehe hiyo walipata mapumziko, lakini taarifa ambazo nimepewa kwenye level management baada ya kula sikukuu ya Christmas watakuwa wanaanza program ya kuanza kurejea kambini. Kwa hiyo 27 na 28 siku za kurejea kambini, na kama kila kitu kitakwenda sawa sawa mnamo tarehe 29 ama 30 mazoezi yanaweza kwenda kuanza haraka. Kwa hiyo taarifa ipo hivyo kwamba tuko kwenye mapumziko, lakini hizo ni tarehe za kurejea kambini. Okay, sawa. Hongereni, pia ni moja kati ya timu ambayo imekuwa na performance nzuri kwa msimu huu wa 2025-26. Tunavyozungumza, Pamba Jiji mko nafasi yenu ya 3 pale, lakini alama 16 katika mechi 9 ambazo tayari mkushaweza kuzicheza. Siri ni nini, Moses, kutokea hapo? Ya, cha msingi ni kushikamana. Mshikamano umekuwa ni mkubwa sana, lakini kingine ni kuwapongeza uongozi kwa kumleta Francis Baraza, mwalimu ambaye amekuja kukidhi kile ambacho tulikuwa tunakihitaji, mwalimu ambaye anaweza kudevelop performance ya mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla. Then kingine ni selection ya wachezaji ambao tuliwasajili. Naenda ukaangalia wale top performer wetu kwenye timu, utakuta na wachezaji ambao wameingia msimu huu, kuanzia kwa Kevin Nation katikati mwa kiwanja ameingia kwenye dirisha kubwa. Naenda kwa Brian Eshianda kwenye backfield, mwalimu utamuona ameingia. Nenda kwa Peter Lwasa ndiye top scorer wetu, utamuona ameingia kwenye kikosi. Nenda kwa Hassan Kibailo ndio top assist kwenye eneo la defense. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji hao wote ambao wameingia kwenye dirisha kubwa ni wachezaji ambao wamekuja kuleta kitu moja kwa moja kwenye timu. So nadhani imesaidia sana kuweza kutusogeza hapa ambapo tunaweza kufika. Okay, sawa. Malengo yenu pengine ni yapi katika msimu huu kwenye timu yenu? Malengo ni kuhakikisha tunashinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, alafu baada ya hapo tutajua sasa nini kinafuata huko mbele, lakini kila mechi ambayo iko mbele yetu tunatamani kwa tunashinda, alafu baada ya hapo tutajua. Hapo kusema tunataka tuwe namba ngapi, sisi baada ya msimu kuisha tutajua hayo mbele, mara baada ya kupambana kila mchezo kushinda huko mbele. Okay, sawa. Moses, tupo tunaelekea katika dirisha dogo la usajili ambalo linataraji kufunguliwa Januari 2026. Nyinyi kama kikosi cha Pamba Jiji, na kwa namna pengine mmekaa na benchi la ufundi na kuzungumza nalo, unadhani kuna maboresho ambayo mnataraji kuweza kuyafanya? Anaweza kusema hilo anabaki kuwa ni Francis Baraza. Kwa hiyo pale ambapo ataleta ratiba yake, proposal ya namna ambavyo season ameiona mpaka sasa hivi, mapungufu yako wapi, inaitwa wachezaji waongezeke, basi nitawaambia. Lakini kwa sasa nitakuwa kwenye nafasi finyu sana ya kusema hilo, lakini as long as ni timu ya mpira wa miguu, maana yake mchezaji kuingia na kutoka sio jambo la kushangaza. Nadhani tuupe muda nafasi, muda ukifika kwenye usajili tutazungumza kwa mapana na marefu. Okay, sawa. Na naverejea sasa pengine hata wakati wachezaji ama kocha Francis Baraza anatoa hiyo kipindi cha mapumziko kwa wachezaji, mazungumzo yake mara kwa mara na wachezaji yanakuwa yakoje, ukizingatia performance nzuri ya msimu huu ambayo imeanza nayo? Ya kwanza ni maintain fitness. Kwa hiyo mwalimu wa fitness anafanya kazi kubwa sana kwenye kipindi hiki kwa kutumia program tofauti kuhakikisha utimamu wa mwili unakuwa uko sawa sawa na mambo mengine. So nadhani kila kitu kinaenda vizuri, na naamini mambo mazuri yatakuja. Mwalimu anaendelea kuasisitiza tu kwenye eneo la akili, wasiishi kama tumefanikiwa sana tukajisahau, so mambo mengine mazuri yanakuja. Okay, sawa. Mimi nikushukuru sana kwa nafasi hii na muda huu, lolote pia kwa mashabiki wa Pamba Jiji kutokea mkoani Ruvuma. Asante sana, waendelee kusupport team, mambo mengine mazuri yanakuja. Asante sana, mimi nikushukuru na kila laheri. Ilikuwa ni kwenye exclusive interview moja kwa moja, kiba nafasi ya kuweza kuzungumza na ofisa habari Moses William kutokea katika kikosi cha Pamba Jiji ambao msimu huu performance yao imekuwa nzuri sana chaka,
tukija kuangalia pengine kulinganisha na msimu uliopita mambo hayakuwa mazuri kwa upande wao. Safari hii wameanza kwa spidi ya hali ya juu kweli kweli, na tumemsikia akizungumzia pia mipango yao ni kuhakikisha wanashinda karibia kila mchezo ambao unakuja mbele yao. Unaiona hiyo kwa Pamba Jiji? Yeah, of course inawezekana kwa sababu kuangalia kikosi cha Pamba Jiji kinajulisha kwamba kuanzia technical benchi kwa maana ambapo anaongozwa Francis Baraza, wote tunatambua kwamba ni kocha mzuri, ni kocha ambaye ana uzoefu sana mkubwa katika michuano ya ligi kuu, kwa maana ana uzoefu mkubwa sana na soka la Tanzania. Kabla hajafika Pamba Jiji alishaanza kufundisha Kagera Sugar, lakini pia Dodoma Jiji. Kwa wachezaji wengi anawafahamu, lakini ukija katika eneo la wachezaji, ukija kuchambua quality ya mchezaji mmoja mmoja, unaona karibia kila mchezaji ana quality ambayo unaweza ukaona kwamba Pamba Jiji kwamba quality ya mchezaji mmoja mmoja unaweza kaona kwamba inawasaidia klabu ya Pamba Jiji kuweza kufika katika malengo ambao wanayahitaji. Kwa sababu ukiangalia wako vizuri katika eneo la ulinzi, na eneo la ulinzi ambalo huwa linaanza na linda mlango ambao ni Yona Amos, golikipa ambaye mpaka sasa anaendelea kutunza clean sheet zake, lakini pia ameshafanya save nyingi msimu huu. Lakini kumbukwe msimu uliopita aliweza kucheza michezo 26 na akaweza kufanya save 66, na alikuwa anaongoza kwa kufanya save nyingi kwenye ligi kuu msimu uliopita. Lakini pia aliweza kuondoka na clean sheet 11. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba ni golikipa bora, ni golikipa ambaye yuko vizuri sana. Lakini angalia wachezaji ambao wanamzunguka Yona Amos, kwa maana na kuanzia